ya Runyenjes, Embu na Kenya. Si ni kweli? Na leo wewe tarumbeta ngoja. Na wewe na leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Embu County. Tukianza hapa Runyenjes. Si namna hiyo? Leo asubuhi nimekuja kuanzisha mradi wa maji. Kwa sababu tunataka maji ya kukunywa nyumbani, ya kutumia stima, ya kutumia irrigation na ya mifugo yenu. Kwa hivyo leo asubuhi nimelete milioni 100 hapa kwenu Gatumbi ya mradi wa maji. Na hiyo pesa tunaelewana jameni? Na hiyo mradi ni moja kati ya miradi 10 ambayo tunafanya hapa Embu County. Na tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya mambo ya irrigation, mambo ya maji na mambo ya mifugo ya watu wa Embu County. Tunaelewana jameni? Zile miradi ingine zinaendelea. Na baada ya miezi miwili mitatu mimi nitarudi hapa tena kwa sababu ya kufungua hizo miradi. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula, tuondoe njaa na tuweke utajiri, ndio tufukuze umaskini Embu County na tuongeze mambo ya Embu County kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana jameni? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Si mnajua tulikubaliana na nyinyi ati hii barabara kutoka wapi Rukoriri ikuje Iriare hapa iende mpaka Kathageri, hiyo barabara contractor ndio huyu, na nimempatia mwaka moja amalize hii barabara, si ndio? Alafu baada ya kufikisha hii barabara pale Kathageri, mniombee mimi, naenda kutafuta pesa ingine kwa sababu mimi nataka hii barabara ikifika Kathageri pia tuisukume mpaka Kanywambora, ndio iunganishe mbele north na huku kwenu Runyenjes. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mbunge wenu huyu Karemba hata ingawaje nyinyi mnanielewa, lakini tafadhali mumwambie anipeleke polepole. Ananisukuma kunisukuma, ananiendesha kama gari ya miraa. Nyinyi mnaelewa vile gari ya miraa inaendeshwa na ile mbio yote ile? Tafadhali simuambie apunguze speed anipeleke polepole kwa sababu hii barabara yenu amenikalia ngumu sana. Lakini mimi nimefurahi ya kwamba leo tumefika hapa kuanzisha hii barabara. Vile vile mimi nataka niwatangazie watu wa Runyenjes, huyu mama wenu wa county mama Sisili Mbarire, gavana wetu huyu gavana wetu pia alikuja akaniambia hapa Runyenjes lazima tujenge soko kubwa. Mimi nimekuja hapa kuwatangazia tumewapatia milioni 250 ya kujenga soko ya Runyenjes town. Na huyu Karemba nimemwambia apange na wale watu wa pale pamoja na gavana wenu, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya hapa Runyenjes na Embu iwe katikati. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mbali na kujenga soko kubwa kule Embu town ambaye tayari nimemobilize contractor na mimi nitakuja huko Embu town, si ndio? Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tukikuja kule tutakuja Manyatta, tukuje tupange mambo ya soko na mambo yale mengine ya kule. Lakini leo mimi vile vile nimefika hapa kwa mambo ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikishiwa stima makwao, si ni kweli? Hata ule mama anasema kwake hajafika stima sasa wale wanapanga stima, tafadhali hata mwanze na ule mama so kama serikali tumewapatia watu wa Embu milioni 500 ya kuunganisha watu 1,500 wapya mambo ya stima hapa Embu County. Na hiyo program
nimekuja kuisukuma ili tukimaliza hiyo milioni 500 kwa mapenzi ya Mungu next year tuweze tena kupanga pesa ingine, hadi pale tutahakikisha kwamba stima imefika kwa nyumba ya kila mwananchi. Jameni, tumeelewana? Watu waembo, tumeelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba hapa chini tuko na damu kubwa ambaye inaitwa dhochi, si ndio? Hiyo damu hata ingawaje atichikamilisha mambo yake, mimi nataka mnipatie miezi 3-4 kwa sababu tunafanya procurement kupitia kwa public private partnership. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo mambo ya damu iweze kuleta maji ya kutosha hii Runyenges, kwa sababu itafikishia watu wengi mambo ya maji nyumbani. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile itatupatia nafasi ya ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Pia mbali na soko ya Runyenges, tunajenga soko ingine pale Karurumo. Tunajenga soko ingine Ugweri. Na tunajenga soko ingine 7 hapa Embu County, kwa sababu tunataka hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima na mahali kuna maji na mahali kuna stima. Kama namna gani jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Embu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mambo yale tulikubaliana na nyinyi ya kubadilisha Kenya, mambo ya affordable housing, tayari tuko na program kubwa ya Embu County. Mimi nilikuja kuanzisha na hiyo program inasonga mbele, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana tumekubaliana vile vile na huyu mjumbe wenu Karemba ya kwamba kila ward, tumekubaliana kila ward hapa Meru, hapa Runyenges lazima tuweke ICT hub, ndio hawa vijana waweze kupata kazi ya mtandao inaitwa digital jobs. Tuko tayari? Nyinyi vijana mko tayari? Mtashindwa kufinya kompyuta? Mko chonjo? Mko tayari? Mimi tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa mbali na CDF kujenga madarasa, pia itajenga ICT hub in every ward, tuhakikisha kwamba hawa vijana wanaweza kufanya kazi wakiwa Runyenges, lakini wanafanya kazi kampuni iko Marekani na wanalipwa kwa madola, tuweze kuhakikisha kwamba hawa vijana wako na mapato. Tumekubaliana? Munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina? Munasema tuendelee na kazi? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, sisi wote ni timu moja, tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe Kenya moja. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja. Tuaje kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu, mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Very good. Hiyo maneno iko sawa. So otherwise mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Embu. Mimi nimefurahi kufika hapa Iriare. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba vile mnakaa, mimi naona nilale hapa. Ama niende alafu nirudi? Waje ndarudi mapema. So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaambie asante sana.
Na mimi nataka niwahakikishie tutaunganisha taifa letu la Kenya na tutahakikisha kwanza Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Mnataka amani? Hebu niole wala anasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana. Si mnajua mimi niko na deputy yangu na nimekuja na yeye. Muriaro rengi. Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Kati guo. Nitoki ya mudhuri achoke guoko. Nitoki ya achoke guoko. Nitage chokia guoko na barabara. Na irrigationi. Ugwa nigo bokwenda. Na atorora ne maundu mabo guka. Nigo bokwenda. Swa hivyo mheshimiwa rais, karibu hapa nyumbani. Karibu hapa nyumbani. Hao watu wa Embu ni watu wa angwana. Na hao watu wa Embu katika zile kura wewe na mimi tulipata katika Mlima Kenya ndio walikuwa nambari moja katika eneo hili la Mlima Kenya. Na kwa hivyo rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao. Na wewe umefanya vizuri sana kufika hapa, kwa sababu hii watu wametembea na wewe safari moja na tutatembea na wewe kuendelea mbele. Letoi withani adwa ito hau ne homuri. Nyonya inaguo kwa nyonya inaguo.